guys, welcome to my YouTube channel, and if you're new here, kindly consider subscribing to our YouTube channel. I am Dan Logs. Leo tuko maeneo hapa hivi Kisii, tukutana na mrembo mmoja. Anasema anataka kujua boy wake anampenda venye yeye anampenda ama ni aje. So tunataka tupigie huyu jamaa simu tumwambie mimi niko. Umeitwa aje? Mchale yako hapo. Kwa Kisii. Anasema huko ndani. I'm going to go to the house. Mwambie tamu. Mwambie kwa tamu. Shame suspect kama kuna chali mwingine ama. Shame suspect. Nakupeanga simu maybe password ya simu hivi. Password yako ni nani? Unajua? Mhm. Sawa. Victor, ni aje? Baje leo. Naongea na Brian. Kutoka Kisii, naongea na Victor. Yes, naongea na Victor. Si tuko hapa hivi town. Tumekutana na mrembo mmoja hapa hivi amekuja kufanya shopping. Akanunua maua. Na sisi tulikuwa na offer mrembo maybe mtu yote akinunua maua kama maybe ako peke yake na labda maybe tuseme maybe boyfriend wake ako mbali. Kuna zawadi tunapeana alafu maybe so tulikuwa na rules. Yeye amenunua maua hapa hivi ya 300. Tulikuwa tunataka tumpatie 1000 kama zawadi. Tumwambia conditions ni chali yake ndiye anafaa kutaja jina. Katupatia namba yako na pia katupatia jina. So sisi ndio tumpatie zawadi. Wendi unafaa mtaje jina. Maybe sijui kama anataka ametupea namba ya brother yake ndio maybe ajishindie pesa. Unajua siku hizi watu hupenda pesa sana. Nampatie 1000. Si wewe tunatumia. Ni mrembo anapatiwa. Hapana, wewe utumi pesa, sisi ndio tunampatia hiyo pesa, ni kama zawadi. Sasa wewe ndio unamtaja jina alafu kutoka hapo unampatia simu mnaongea na yeye. Kumtaja tu jina peke yake. So uko single ama? So pia sisi tume request tu maybe utupe kitu kama 30 seconds kutaja tu jina peke yake. Nini ni ujaelewa tukueleze? Uliza tu swali. So wezi mtaja jina na yeye ametupatia hadi namba yako na ako hapa hivi. So wezi mtaja jina. Tafadhali tu kitu kama 1 minute peke yake. Kama uko busy. Unajua tunaelewa mwanaume ako busy. Pia sisi at least tumeshughulika tukachukua hiyo namba maybe. Demo ako hapa hivi mnaongea na yeye mkimaliza kumtaja jina. I am Brian.
Brian. Reason for calling, tuko na mrembo wako hapa hivi na amenunua maua, tulikuwa tunamzawadi. So chali yake ndiye anamtaja jina. Hivyo ndio tulikuwa nataka peke yake. So wezi mtaja jina, ataletea mzawadi maybe na ashamtaja hapa hivi. Eh, hawezi mtaja jina. Najua siku hizi unajua wanaume hao wako busy, lakini unaweza spare kitu kama 30 seconds hivi. Sasa na jina peke yake. Hata uonekane YouTube. Unajua hata harusi unajua ukifanya hata kijiji itajua. Unajua yako transparent amekupatia jina lako, maybe amepeana jina namba na amesema unatoka wapi. Hatuwezi mpatia simu mwongee na yeye. Sasa hapo utakuwa umemtaja jina, si utakuwa umemjua sawa redi. Ako hapa na mimi hapa saa hii hivi, hapa tunaongea. Hapa Mwembe. Eh. Mwenye ni mwongo mkwa hili. Wezi mtaja jina. Aya, ingia hapo YouTube sasa subscribe. I am Brian Vlogs, tuko live sawa. Wezi mtaja ni sawa basi, ingia hapo YouTube basi check your content. Wanaume ni wanaume. So guys, mmesikia hapo hivyo, jamaa amekataa kumtaja. Anasema yeye anapenda huyu mrembo, lakini hataki kusema mrembo anaitwa aje, anatuliza kwa wapi, tupini location. Mrembo maybe wewe unafeel hadi ni wewe uta at least hai kila mtu mwenye kwa hapa hivyo anajua anaitwa aje. Unafeel hadi maybe amekataa kutaja, amesema ako na mrembo ndio, lakini mapenzi ni private. It's okay. Kuna mdau tama. I didn't doubt. Ingekuwa ungemtaja. Ungemtaja. So guys, nimesikia hapo hivyo. Ni comments mingi nimeachia hapo hivyo kwa comment section. Muendelee ku comment hapo hivyo, ku like and sharing the videos. And thanks for watching this video.